salama nitha posimama. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نعم الحمد لله له نعمة كبوة تمكثنا كتكم ما شاء الله ما شاء الله الله نمويز ورمضاني نتم خروج في سبيل الله أكبر الله نعم هبوا باسي تمية فرصة هي نعم تكمبوش مامبو يتكاو تسفيش روح زيت الله أنا أتوب فايدة هبا دنياني نعم آخر كيشو إن شاء الله. الله أكبر. كوانزا نسيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. تنم شكور الله سبحانه وتعالى أرحم الراحمين وأكرم الأكرمين. كوانزا هو ميز رمضاني نقطة بيلي أيام عظيمة عشر الأواخر من رمضان سيكومي زمويش رمضاني يكيشتنا يوم الجمعة يكيشة مشيخ وانقو جوتي في بيزي فيانقو شيخ عبد الله وشيخ سالم وشيخ سعيد وشيخ عبد الله وشيخ حمد وشيخ سيف كوان با يوم الجمعة نتم خروج في سبيل الله نيني جامبو انو لتماني واتووت دنياني وفهامو kwamba ndugu zangu maneno tunayozungumza sasa hivi ni maneno mepesi sana lakini mazito kwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu amma nawalu Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu amma nawalu anasema kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah hu umma bora kwa sababu umepewa kazi uamrishe mazuri ukatazi mabaya na hivi ndio tutapotuingia iman ya mwenyewe subhanahu wa ta'ala arrahman arrahim alkarim thumma rasul sallallahu alayhi wasallam anasema wa ilmihi madha amila bih ilmu yako umeitumia vipi kwa hivyo watu wengi wanafikiria watu wa kutoa muhadhara faqat maulamana mashekhe watu wengi wanafikiria faqat muhadhara kusubiria ya pepo na moto tu na kwambieni ndugu zangu najipa nasiha mimi na nyinyi mwenye kuweza kutoa muhadhara wa dini atoe muhadhara wa dini alikuwa hana muhadhara wa dini afanye nini mfano muhandis wa petrol aelezee kuhusu hundreds ya petrol watu watapata faida alikuwa anhandles a mechanic zungumzia kuhusu bara mechanic utapata faida watoto watajifundisha utapata faida wa ilmihi madha amila bi mtu mwenye elimu ya tahiran aelezee kuhusu bara ya tahiran mwenye kujua kupika aelezee kuhusu bara ya kujua kupika mwenye kujua kuwafanya watu wawe leaders wawe viongozi basi vile vile wafanye kwa hivyo hakuna mtu kwenye dunia hii Sheikh Abdullah au Sheikh Hamad au Sheikh Saif au mashaikh hakuna mtu aliyokuwa Allah hajampa kitu ambacho cha kuweza kukifikisha kwa mtu. Tumwafikiana mambo haya? Hakuna. Kwa hivyo kwa nini kila mmoja asifanye? Mwenye elimu ya mitende chukua mitende Sheikh Nasr. Mwenye elimu ya mitende basi aelezee mitende namna gani kunapandishia hata zinatoka rota. Kwa hivyo kila mmoja afanye jambo la khairi. Kwa hivyo akhiran kwamba Allah subhanahu wa ta'ala tumshukuru vipi tumpende Allah na tufuate amri yake na tuache maasi vipi tumpende mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata tufuate steps zake mwendo wake hata tukutane naye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye janna na hata tumchukie shetani na tuchukie maasi tuache maasi ndugu zangu tusifanye khiana kwa wake zetu wala wake wasifanye khiana kwa mume tusiwakhini mama zetu na baba zetu tusikhini umma bikamiliha tumpende Allah tufuate amri zake tunamuomba Allah hizi ayam za mwisho wa Ramadhan na leo yomul jumaa na sisi tumekhuruji fi sabilillah tunaomba hili dua alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam يا حليم يا رحيم يا رؤوف يا ستار يا ذا الجلال والإكرام يا منان يا بديع السماوات والأرض يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا الله أنت ترانا وتسمع كلامنا وتعلمني في قلوبنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا رب ارحم الوالدين كما ربونا صغارا اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم ولا تخرج أرواحنا من أجسامنا إلا وأنت راض عنا يا الله اهدِ الناس جميعا يا الله اهدِ الناس جميعا يا الله اهدِ الناس جميعا يا الله
kila muislamu alikuwa naumwa, ya Allah mponeshe, muondoshe maradhi na tujalie tustaqim kwenye amri yako. Ya Allah, hata walikuwa si waislamu wape shifa, hata waingie kwenye hii dini ya Kiislamu, kwani hii ndio ilikuwa fikra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, jaal quburna rawdha min riyad aljanna. Ya Allah, jaal quburna rawdha min riyad aljanna. Ya Allah, jaal quburna rawdha min riyad aljanna. Ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وبالله توفيق.